Familia ya Konde Music Worldwide yazidi kuongezeka. Hii ni baada ya msanii Official Kili kutambulisha ngoma yake hii leo ambayo inafahamika kama Roho, na brother Harmonize ameongea mengi baada Kili kutambulisha ngoma hiyo na kuweka wazi kwamba hii ni baada ya Selam SK majuzi kuongelea kwamba msanii Harmonize anachukua wasanii na kupiga picha na kusema kwamba amefungua logo. Hii alikuwa anawadhalilisha, lakini Harmonize ameweka wazi kwamba ni Mungu ndo atajua maendeleo yao ya kimziki, hakuna mtu mwingine. Basi ngoma ipo YouTube ya msanii Official Kili. Kama hujaitazama, fika kwa account ya Official Kili, tazama kisha subscribe ili uzidi kupata mziki mzuri wa Kili. Kili kwa sasa yuko chini ya Harmonize ya Konde Music Worldwide. So subscribe na sisi tukupe full updates.